naitwa Faith Mweni. Nimetoka Kasarani, Mwiki. Nimekuja kutoa ushuhuda. Nilikuja September, date 7. Mamangu alikuwa anafanya kazi liboy, lakini ilikuwa tu kazi ya kufua. Nikakuja, nikaambia pastor, nikaona pastor. Nikamwambia aniombee mamangu apate kazi. Kwa sababu nilikuwa nafaa kujoin shule, like nimemaliza high school saa. Nafaa kujoin shule, sasa ingine, college, campus. Sasa mamangu anafanya kazi kufua, sasa mi hadi sikuwa naishi na yeye, nilikuwa naishi na aunti yangu Naivasha. Sasa kona tu anateseka huko, alafu ni huko Garissa huko. Nikaambia pastor muombe apate kazi. Sasa pastor akaniombea hapo. Sasa alikuwa Mombasa, akaniombea hadi September, November alitoa kazi. Sasa kwa kazi, glory, furaha. Amen. Amen. I have indeed remembered this girl. Amemkumbuka huyu msichana. I was looking at the face, I was wondering where did I see this face. Alikuwa anamtazama sura, alikuwa anashangaa ameiona sura hii wapi. You came to Mombasa and cried to God to give your mom the job. Ulikuja Mombasa ukamlilia Mungu ampe mamako kazi. Those who are in Mombasa can remember this face. I remembered her. Waliokuwa Mombasa wanaweza kumbuka hii sura, amemkumbuka. Where I wondered, this small girl traveled all the way, where was it from? You traveled from Naivasha. Alisafiri kutoka Naivasha. And came to Mombasa asking God to give your mom the job. Na ukajua Mombasa kumuliza Mungu ampe mamako kazi. So God gave your mom a job that you came for. Kwa hivyo Mungu alimpa mamako kazi ambayo ulikujia. Tukiongea sahi mama yako akona kazi. Yeye akona kazi sahi. Ulipanda gari kule ukakuja mpaka ukaombewa kwa niaba ya mama yako. Yeah. Love for Jesus of Nazareth. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Ambia jirani ukizaa tatu kama hawa. Ukizaa tatu kama hawa. How old are you? 18. So you came to Mombasa when you were 17. Ulikuja Mombasa ukiwa na 17. She's 17 and she traveled all the way to Mombasa to pray for the mother to get an employment. Kiwa na miaka 17 kaenda Mombasa kumombea mamake apate kazi. Thank you very much. Asante sana. God bless you and may God bless your house. Mungu akubariki na Mungu abariki nyumba yenu. Clap for Jesus of Nazareth. Pigia Yesu wa Nazareti makofi.